na tumezungumza kama about a month. Akaa zungumza, naona mambo ya siasa ilikuwa imepoa kidogo. Sasa hii tumeona tena sasa imerudi juu sana. Na sisi watu wa Rift Valley, we are always very careful kwa hii mambo ya siasa siasa, kwa sababu most of the time it comes and ends with us. Inakuja inapiganisha sisi, inakosanisha sisi, and they are very concerned, and being the one of their leaders here, na wengine tumezungumza wengi, they are very concerned. Na concerned yetu ni hii, ukiangalia vita ambaye sasa iko milima, mgawanyiko imekuwa kubwa zaidi. Unaona wamefika mpaka kiwango ati wa Meru, Waembu, sijui Kirinyaga, hawa wako namna hiyo. Uongozi yao wanataka kupanga hiyo. Tunasikia hasa division tena imekuja, imeanza kusema, watu wa Meru wanasema kansi yetu ni wa Kikuyu, wanataka kuachana na hawa. So hiyo kuachana, wanasema sijui Muranga, sijui Kiambu, sijui na wapi ingine. Wanataka kuachana. Sasa imefika pahali tuongee hata sisi. Those two groups kuwa fighting. One, hatuelewi vita kubwa hili ya nini. Kwa sababu sisi kuelewa kwetu, tunajua tulichagua president wetu Ruto, na tukachagua makamu wake Rigathi Gachagua. And kulingana na katiba tunangoja tuende 2027. Waamue kama watakuwa pamoja. Kama watakuwa pamoja, kila mtu ataenda na njia yake. Lakini sasa nimeona vile imeanza kugawanyikana namna hii, nikafikiria na nikafanya observation tukiwa na hawa viongozi tuko nao hapa, na tukaenda chini kabisa. Sasa kama wameanza kusema wa Meru, Embu, sijui na Kirinyaga, sijui na wapi, watakuwa pamoja kwa kisiasa. Kiambu nayo wamesema, nimesikia wakizungumza hao, wameambiwa na nyinyi mtakaa pamoja. Nikasikia declaration ilikuwa hapa Nyahururu. Sisi tunachanganyikiwa, kwa sababu when you do that, and this is the question I want to ask you, what you are milima. Do you know that hapa tuna Wameru, tuna Waembu, tuna watu wa Kirinyaga, we have them here. Na wako na mashamba yao, mashamba kubwa sana. Na watu wenye Nyahururu, Subukia, they are there with their lands. Kilisoi wapi, hakuna pahali hawana mashamba yao. Kiambu wako hapa. Muranga wako hapa na mashamba. My worry and my warning is, unataka kuingia mwinsight hiyo sasa ianze hapa na sisi tuanze, wewe ni Mumeru. Wewe ni mtu ya Embu. Wewe ni mtu ya Kiambu. Wewe ni mtu ya Muranga. Is that what you want to sell to us iteremka ikuja hapa chini? Are we going to have peace? You're not going to have peace. Na hapo ndio mnaelekea. Na ikifika hapo, nyinyi mwachaka sisi, tukipigana hapa. Apart from those, nimesema watu ya milima, don't forget, hapa, we have all tribes, 45 tribes tuko na hapa. Kitaka mtu wa Mijikenda, ako hapa. Kitaka mtu wa Kirinyaga, mtu wa Embu, mtu wa Kakamega, ako hapa. Mtu wa Nyanza, ako hapa. Musamburu, Mupokot, Mukepsigis, Munandi, we are all here. This is a very sensitive county. And also this is a very sensitive Rift Valley. Na mimi nimekuwa laini ya mbele kuongea, kuweka amani. Na hiyo ndiyo sababu tulipiga kura bila umwagikaji wa damu. Hata tone moja. So what we are seeing a signal. And good leaders. Kwa sababu niyo hata wengine hapo wanaomba viti, wengine wanaomba viti, wengine wanataka kuomba viti ya governor, wengine wanataka kuomba nini. But I have not heard them talking about unit, uniting our people. They want to attack a bit. Ili wapewe, iwe ni yao na bibi zao. Because, as a leader, you must give direction. And you must give leadership. Lakini sasa wengine naona tu ni vitu wanaomba. Even MCA, even Mujumbe, you must give the way forward and the way that you think. Lakini wanataka hata hapa kutokea dakika ya mwisho, nimeona wengine sasa kama Gadambi, alikuwa grupu hiyo sijui ya ilikuwa Nyahururu. Nimeona Kimani wa Molo amekuwa kwa hiyo grupu. You people, you want to divide us. Mara muko huko,
wa Gachagua. Mara muko huko, why are you dividing people? Tutaamini nyinyi namna gani where you want to be elected? All other leaders of here, they were not there. Because wanajua kitu ya muhimu ni umoja wetu. Ni kukaa pamoja. Na mimi ya kitu nimeomba sana. Na nimeongoza kwa muda wangu yote nimekuwa hapa nikiwa mzee. Mambo ya amani. Lakini sasa tunaona signal inataka kuja kufanya nini? So what are we declaring today? We are declaring ourselves. Hiyo vita ya central, we are not there. Sisi hatutaki hiyo vita ya central. We don't want it. Kwa sababu it's going to divide us badly. Kwa hivyo vita ya central tunasema mupigane kabisa kama Hutu na Tusi. Mupigane kabisa. Mukimaliza vita yenu mtakuja mtuulize where are we and what that we want. Mtakuja kutuuliza. Kwa sababu you also need votes everywhere. Sisi hatutakuwa all the time hatuna pahali tuko. Hata hiyo mambo yote ya factory zote zinaongea huko. Isipokuwa hao wawili mnaona ni watu wa tumbo na confusion. Wanajitafutia hao wenyewe. They are not putting peace. Are they coming here? Gadhambi. Are they coming here Kimani from Moro? Watuambie. Watuite sisi watuambie. What do they think? Na ni nini wameona? We have not seen them. Wanatoka hapo wanaenda central. Wanaanza kuongea mambo mengine ambayo hatuelewi. Maybe kama wameongea na sisi tungejua, what are they after? Are we going to benefit or ni yao kubenefit yao wenyewe? Because we need in the Rift Valley to put people together. And I challenge them. Naona hata hao walienda Nyahuru. Hata kwenda kuona ile watoto walichomewa kwa na shule hapo. They cannot go and talk about it. Hawezi kupeleka pole huko. Now, are those the people you are going to follow also? Unless they tell us, wakuja wa Twitter mkuna wa kambie, we are doing this because of ABCD. Tunataka kwenda pahali watu walichomekwa watoto because of ABCD. Lakini kama ni ubinafsi, then we are not together. So, all the factions that I may have matusi, unasikia pandi wanatukanana, unasikia pandi wanatukanana. Where are they taking us and why are they fighting? Ivita ni ya nini? Situko na president. Situko na deputy. And we are also urging the president, please, take leadership on this thing. Zikuja katukawanya. Because even now, I want to advise them. Naona wanafanya hiyo, wanasema wanataka kuimpeach Gachagua, kaka. That one will bring a lot of chaos on the ground. Nini mzee? Sitegemei kitu ya mtu. Sitegemei mtu anisaidie. Miaka yangu nimebakisha mambo mawili. Kuongea ukweli na kwenda binguni. And the truth is, hiyo mambo mnafanya hiyo ataweza mtafute singe cha mtu wa Gachagua. I'm not saying Gachagua is 100%. I've talked about central. Hiyo division yata yake na pande ingine sisi atutaki. Lakini nikuulize, kwani hakuna intelligent ya kuoneshana the heat will be very bad. The division will be the worst. Hata tukichukua serikali, hata nani akichukua serikali, the heat will be very hot. That's what I know. Why do you want that division? Your Excellency, why do you want that division? You can pass 2027 kulingana na constitution. Slowly. Sema sasa, hii mtu amenichokeza kwa sababu ABCD. You know, that is the same thing Uhuru did. He did not tell us the problem ya kuachana na Ruto. He did not tell us. So it got us in a mess. And a lot of propaganda in between. Tukakosana, tukapitana sisi wote. So tulipokosana, tukapitana sisi wote. Faida yetu, na mimi nauliza. Na nini zaidi nauliza? Wakikuyu yetu ya Rift Valley. What is the benefit? Faida ya hii vita ni ya nini? Na itatusaidia na nini? Sisi tulichaguana saa hii. Bado wengine wanalia. Bado wengine hawajapata njia mpaka saa hii. Viti ikipatikana hatuoni. Tunakaa. Tunakojea. Kwani sisi ndio tutakuwa watu ya kumaliza alafu tu watu tukirudisha nguo? All the time. What are the people who know what I've said? I can't go further than that statement. But they knew.
sisi wa Kikuyu wa hapa tujiunge pamoja. Na mimi nasema ile watu wako hapo wanimetaja wajibu hili waende huko ama wakuje atuambie ni nini wanaona na sisi tusikie. Na ile watu wanatoka huko kuja kuleta fitina hapa katikati yetu, ati lazima waende Nandi, lazima waende wapi kutukanana. It's not helping us. At all, haitusaidii. We need peace like yesterday. Hata vile tumekaa, kila mtu hapa, yabise, tunalima, nini, tunalisha ngombe zetu, tunafanya nini, tunashughulika. Hata mambo ikiharibika ingine ya uchumi, bado tuna, we are still pushing to be here. Tukiwanya na mna hiyo Wakikuyu, hii nyi mnatuletea hiyo maneno watu ya hapo wajumbe hao wawili. Ukituletea hiyo maneno, mnataka Waluya waende wapi? Mnataka watu wa Nyanza waende wapi? Mnataka Mijikenya na iko hapa iende wapi? Mnataka Wakalenjin waende wapi? Mnataka watu ya Nyeri, Embu na wengine wa Coast waende wapi? Where do you want them to go? That's my question. So nimeona because there is nobody who is talking about it. Watu wangeana kutafuta viti. We need peace. Na tuheshimu viongozi wetu. For now, getting the peace, it is to give peace all corners. Kwa watu wamechaguliwa kama ni ministers, give them respect. Hatuna choice ya kupigana. Let's give the ministers peace. Let's give other people who are elected. Lakini, kuchallenge issues. Si kusema tumetoka hapo. Oh no. Challenging issues. Ya inchi kama iko shida. No. We cannot keep quiet. Hiyo tazungumuza mambo ya kuchalinji kama kuna kitu mbaya. Lakini also, there are good things and there are bad things. So we must balance. Tujue ni gani tutaweza kusupport. Ikikuja mbaya, tunasema hii si mzuri. Ine inakuja mzuri, tunasema hii ni mzuri. That's how. Hata kwa nyumba haikosi teething problem. Eh? Munapendana sana mukioana. Unadanganyana, nyinyi wenyewe msana na kudanganya, vile yako msafi, hata hajaona mtu mwingine, mzee naye anakudanganya, hata wakati mekukosa, sikulagi chakula, kila lie. Hata nakuonaga na shiba, all of them, they are pure lie. Lakini mkikaa kwa nyumba mkuta, tabia yake, haikuwa ile nilijua. Naye mama anasema tabia hii mzee, sikujua, lakini you manage. You say, now, because tumefika hapo, less that tumepata watoto, let's manage. Hata inafika pahali, unasikia, mama alikuwa natishwa mbele kufukuzwa na nini, akipata watoto wengi watatu. Mzee akisema mambo ya vita anambia, wewe ndio utaenda, hapa ndio kwangu na watoto yangu. Sasa mambo inapindu, it's the same with politics, it's not smooth, it cannot be 100%, and nobody is 100%. Lakini mambo ikiendaenda na mbele vile inaenda, you're going to be in a lot of problem. Na sikuona mtu anazungumza mambo ya JKA airport, sikuona. Yes, mambo ya Adani sikuona. We want the leaders who are there tell us the truth. Exactly. We are waiting for that to know what is happening. Sa ingine tusipige serikali bure, ama tukisikia ukweli, tuweze kujua position yetu kwa serikali ni gani. Hatu kusikia wakiongea hiyo. Hapa, kuna watu nya Kenya wanaelekea mashamba. We have not had them talking anything. Pande ya Molo na Kilisoi huko, kuna katla inasumbua sisi miaka yote. They are leaders, wewe.